Nataka kuwajulisha tu wajumbe ambao wako hapa, tafadhali mnaweza kuja hapa tu, mjitambulishe tu kwa sababu ninyi viongozi, ili wananchi waweze kuwaona tu. Mheshimiwa Rais, ambaye ni rafiki yangu. Unajua Rais, watu wanafikiri sisi sio marafiki. Tumetembea na Rais muda mrefu sana. Na ujumbe wako wote kiongozwa na papa wa Roma, kijana wetu wa hapa, na gavana wetu karibu Bungoma. Na nashukuru umekuja tutatue maneno ya Bungoma. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lazima nikuambie yale hawa wakazi wa Bungoma wanafikiria kwa mambo ya Nzoia. Tukiwa hapa siku ya leo, tutakumbuka kwamba leo hii hatuna pan paper. Kwa sababu mambo ilianza kimchezo, pan paper ikaenda. Tukiwa hapa Rais, hatuna viwanda vyovyote, macho moja imebaki ni Nzoia Sugar Company. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais, ulipata kura mingi sana hapa Bungoma. Na ni kwa sababu wewe ulikuja ukatoa mkataba, ukasema mimi nikikuwa rais wa Kenya nitafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, nitalete factory kwa siku 100. Jambo la pili, nitalipa pesa ya wakulima wote. Jambo la tatu, nitalipa pesa ya wafanyikazi. Mheshimiwa, tukiwa hapa Bungoma leo, tunakuomba wewe uyatekeleze hayo mambo ya tatu uliyoambia watu wa Bungoma. Hii Nzoia ni kizungumkuti, Mheshimiwa Rais, kwa mambo ya wakazi wa hapa. Mtu asikudanganye. Hao marafiki zetu wakuambie ukweli, wananchi hawataki kiwanda cha Nzoia kiuzwe. Kwa heshima zote mheshimiwa, utusikie sisi kivilio, usikie vilio vya watu wako, vilio vya wanyonge. Leasing, privatization, selling, watu wanasema tawe. Asanteni sana na Mungu ambariki. Asante mheshimiwa Jack. Kwa sababu ya muda,